unautesa moyo wangu. Hapana mke wangu. Kama ndio tukamalize nyumbani. Hapana. Kweli mke wangu, nisamehe mimi, tukamalize nyumbani kabisa. Nakufumania na naki chungu mzima. Haya mambo unachukulia kirahisi kama unavyofikiria katika akili yako. Kuna kosa gani ambayo mimi nimekufanyia mume wangu? Au mimi sikuridhishi kama wanawake zako nje ambao wanaweza kukuridhisha? Sawa, mimi naelewa mke wangu. Kwa tukamalize. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maji. Bodada na wazimu watu wako watu gani? Una uwezo wa kumpa watu wewe? Sinaongea na wewe. Uko ulipotoka umetumwa. Tena ukome kunifuatilia. Sio unanielewa chagudo wewe. Habari yako? Sawa, kwema. Kwa mwenyewe safi, mimi ndo napenda. Sababu unapokuwa mwenyewe unapanga maisha yako vizuri kabisa. Sababu naona sasa kampeni yangu inaanza kufanikiwa. Hii mijini na vijijini lazima watu tuishi hivi. Hakuna ushirikiano baina ya mwanamke na mwanaume. Ukitaka kufeli katika maisha yako, shirikiana na mwanamke. Hapa kwa mwenyewe hivi mambo yanaenda vizuri. Mimi ndo napenda. Kuna ushirika puuzi. Kenge wewe. Sitaki kuniona kwenye anga zangu kunifuatilia. Mwanzo leo, mwisho leo. Sasa nikuone siku nyingine. Kaila wewe. Amna bego tu mtau amezidi. Usione jali kapata bwana mpya basi washaanza. Watu wako watu gani ulioweka wewe? Muangalie nywele zake zile kama ana sisele. Changu doa mkubwa. Baba yetu uliye mbinguni, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Dada wewe. Unaenda zako, sitaki kuona ukiondoka. Achana naye beti, Kaila. Maliki. Naam. Mimi kuna maswali nataka nikuulize. Ndio. Kwa mfano ukienda kazini, ukirudi unakuwa umechoka. Ndio. Si unakuwa na majasho? Ndio. Hivi yale majasho unabidi uyafanyaje mpaka? Lazima uchukue maji, upeleke bafuni ukaoge. Na nguo zikiwa chafu? Vile na nguo zikiwa chafu, lazima uchukue maji. Utoe nje basi na ukazifue. Na vyombo vikiwa vichafu vile vioshe. Ndoo zikiwa hazina maji. Na ndoo pia zikiwa hazina maji, lazima uende bombani au kisimani ukazijaze. Na ukimpenda mtu lazima upendwe au upendwe. Mimi kuna mtu nampenda, lakini kila nikikutana naye ananisema, ananitukana, yaani nashindwa nielewe vipi. Kuna mtu unampenda? Ndio. Lakini ukikutana naye anakutukana na anakusema. Niacheni mnataka hapo na niacheni hapo. Nimepata niacheni. Niacheni. Wewe kelele. Mbona tunaona siku kushika hapa si wajinga au? Kenge nini wewe? Huyu hana akili kweli. Kwa sababu gani? Mshike vizuri. Namwachia. Nimemshika. Wewe na mama yako mmeweka dangulo nyumbani kwenu pale. Yaani maana yake mnauzia watu mali ya serikali bila kibali.
wewe na mama yako mmeka dangulo pale bila sisi wapelelezi wa huu mtaa. Kosa hilo. Nyinyi mna kichaa nini? Mimi na mamangu tunaweza kuweka dangulo pale nyumbani? Wewe unabisha au? Kwa hiyo ina maana Mafuta ndo anatangaza kwamba siko tu kuna dangulo. Huyo Mafuta ni nani? Wewe nani kwetu sisi yeye mpaka atangaze? Sisi tumesikia nyie mmeweka dangulo nyumbani. Tena sikiliza. Kazi ya kuweka dangulo nyumbani kuwapa watu magonjwa si hatutaki. Sawa, sisi sio madaktari. Kosa la kwanza mnawapa watu magonjwa kaswende. Gonjwa la pili, watu wanakuwa na vidole virefu. Maana yake mnawapa watu vidole virefu. Yule unamwona yule anatoa ugodi. Au unasemaje? Vidole na macho, vidole na macho. Unaona eh? Kosa la tatu tena hilo kubwa zaidi. Kifungu AAC kinasemaje? Wanafanya uhaini, wanakula hela za watu bila kibali chochote. Nyinyi mtakuwa mna matatizo ya akili. Kwa hiyo ina maana sisi tunaweza tuweka dangulo pale kwetu. Kingine mimi na radhi yako na simeleza. Mimi nina kwangu na yeye ana kwake kwa sababu sisi ni wapelelezi wa mtaa huu. Wewe unauzaje unanili mali ya binafsi kwako mwenyewe bila sisi kukupa sisi hapa utake tukakupa sisi kibali. Kwa nini? Alafu unafanya siri. Na watu wanaongea. Mimi mtakuwa sio wazima, mna matatizo. Tutoe labii. Unabisha tukupeleke sasa hivi polisi. Tena wewe uende polisi. Wewe moja kwa moja. Mkwaji huyo anaenda na nile. Mahakamani huyu sikia. Hayo. Peleke polisi au tukamalizane pale machakani. Unasemaje? Sasa tena polisi kwenda kufanya nini? Shakubali. Wewe kwani ulipokuwa unafanya vile ulikuwa kuna polisi? Wewe mbona ubishi? Mbona unaenda laini? Sasa sitakubali hapo. Utakubali vipi na wewe ataendaje hivyo? Sasa tunaenda kumalizana. Unavunja sheria. Sasa hapa cha kufanya inabidi sisi nguvu na vitu tunafanyaje? Tunapeleka chini pale. Kama walivyoongea. Lakini sisi tunafanya hela. Hatukupi hela, ukome. Hapo na bwana zako hapo, unaelewa? Wapo naenda kutoa tunamalizana. Tena hapo tumempa ofa. Asikiliza, wewe usikusumbue sana. Mimi ni mchele gani? Kama anabisha mimi nimpigie askari magereza sasa hivi. Taratibu. Maana yako chini anaiva. Ushaiva mtoto huyu. Aiva? Napenda. Twende. Ongoza njia. Sasa uone. Hapo inawezekana kuna kitu hajapendezewa na wewe. Kwa sababu inawezekana yeye hapendi uwe na makundi ya ovyo, wewe unayo. Labda hapendi uvae vinguo vifupi, wewe unavaa. Sasa anatakiwa ujitathmini. Rudi nyumbani, koge maji, ukae kitandani, ufikirie unakosea wapi. Umenielewa? Ndio nimekuelewa. Huyo mtu ni nani? Huyo hapo tulokaa naye hapa. Utaua. Hebu mfikirie. Mapenzi yote anayoonyesha kwangu. Lakini wewe huna mapenzi na yeye. Amekukosea nini au anakosea kipi? Ndio ukifika tamwambia. Haya jali, ile siku nilikuja kule nilipapo. Kweli nimepita na wewe. Lakini sikuona hapa. Wewe vipi ile shoga yako? Shoga yangu gani? Yule nilomkuta pale. Maana mimi sina shoga mwingine zaidi ya mamangu. Sasa shoga yangu gani? Basi ndio hivyo sasa, wewe ule. Una shilingi ngapi? Nikupe details zake. Nani kwangu unataka hela? Mjini hapa hamna vya bure. Toa hela nikupe details zake. Kama huna hela tambaa. Sawa. Sasa hela inabidi kwanza niende kwanza huko nikailipe. Kwa sababu mimi nikipewaga hela inabidi kwanza niilipe. Alafu nikija ndo nakuanzia nikupe details za mama, maana mimi sipewaga hela kirahisi rahisi. Nikipewa hela lazima niende nikaitumikie ile hela. Maana kuna maneno nayasikia mtaani
kuna mkaka anaitwa Mafuta, nasikia ananitangazia mbovu huko mtaani kwamba mimi nakula hela za watu, alafu sizilipi. Sasa twende tukamalizane, alafu nije nikupe kitu cha mama. Kwa hayo tena. Sasa kula jela ya sawa, haina shida. Leo. Unafanya nini na huyu kidampa? Hapo uliniambia kuhusu mwanamke. Unasema una mahusiano naye? Waifu. Sio kila mwanamke ambaye nimesimama nao ni kimada tu, hapana. Unajua mimi naongea nao nini? Hapana mume wangu. Huyu nimekuta naye hivi siku ya ngapi? Mara kwanza tumeenda kuuliza chumba kwa nimekuta kwa yule mama. Siku ya pili nimekufumania kule na huyu msichana. Hivi mume wangu unacho tukae nyumbani tupange maisha na watoto tunafanyaje? Unakuja kukaa hapa kuja kuongea na huyu kidampa huyu? Kuna kitu gani ambacho ulichonizidi mimi? Waifu, hebu nenda nyumbani kwanza ndio kumeza nyumbani. Alafu mume wangu itakugharimu na itakukosti. Wewe endelea na mambo yako. Nenda nyumbani bwana kwanza. Sasa dada, hii hela ulionipa muda ulionichelewesha, hela yako imeisha. Sio, unanielewa? Unajua la nakimbia nini? Ujue basi utajua kutakuelekea. Na vipi? Hamna vipi. Bana nini? Nini shida shoga yangu? Nimekuona huku unalia. Nini shida? Eti niambie nini shida? Usinifiche. Nini shida? Unajua ile mwanamke mwenzangu inabidi uniambie kinachokusumbua ni nini. Naweza nikakushauri. Hebu niambie. Shoga yangu. Mume ana meno, anauma. Kilichonikuta mimi sijui hata nianzie wapi kuongea. Nilipokuwa natembea zangu nikamkuta mume wangu amesimama na mwanamke, na sio mara moja wala mara mbili, nimemkuta ni zaidi ya mara nyingi. Hivi unajua kwamba ndio sifa ya baadhi ya wanaume walio wengi wanachiti. Unaniona mimi nimeolewa, lakini mume wangu alikuwa anachiti, ametembea na ndugu zangu, mama yangu mzazi, mama yangu mdogo, alichobakia ni wadogo zangu wa kiume tu. Lakini sasa hivi tunaheshimiana, tunapendana. Nilichokuja kumfanyia huyo mwanangu, sasa hivi kuna magonjwa ya kike. Ndugu yangu, shauri yako. Unajua nini vizuri? Yaani leo nimefurahi hatari. Yaani umenikosha. Sijawahi kupata mwanaume anayejua haya mambo kama wewe. Yaani toka nianze kufanya hii michezo sijawahi kumuona mwanaume yani anayeweza haya mambo kama wewe. Yaani una mikito fulani hivi kwa kitandani. Yaani shuti raha. Yaani leo umenikosha. Ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Yaani hata sio nilikuwa ninafeli wapi. Unajua nini? Mimi mwanzo ningeshapenda nimependa. Sasa wewe niongopee hivyo hivyo.